Imagine akiniita kila siku, mimi huku huko kila siku. Yaani akiniambia bibi nataka kitu mimi na sacrifice kwangu kukupea, lakini unakuja kunidanganya na mama caretaker. Niache. Unanijua kweli mimi na caretaker of all, mimi nikupea nini? Niondoke hadi. Vipi watu wangu wa stamina, mimi najulikana kama Kaka Jay na hii ni Kaka Jay TV. So leo maze niko kwenye shop plan amazing sana katika ngazi za Ruiru ambayo inajulikana kama Magi Shop, ambayo inauza t-shirt noma sana, inauza matroza noma sana na mambo mengi sana pale ndani maze. So maze, ukiangalia nimepiga t-shirt moja amazing sana pale, na maana kwamba nimevalishwa na Magi Shop. And kama unataka kuwapitia ama kama unataka kuwafikia, basi kuna namba fulani nitakuwa naachilia pale juu ili uweze kupata nao. Na kama wewe uko na biashara ambazo ungependa kumarket kwenye channel ya Kwetu ya Kaka Jay TV, so mazengi ya pale uweze kupata namba yangu pale chini, tuweze kupiga shughuli moja amazing tena sana. So director wangu nguvu maze, leo sijui utafanyaje, lakini lazima tuweze kupiga loyaltytest hapa katika hii duka, na tuweze kujua inakuaje katika mapenzi na shughuli mzima kama hiyo. So leo maze, ningependa tupatane na kapo ambayo ningependa tupatane nayo hapa tuweze kupiga shughuli, au sio? So tutasonga hivi ili tuweze kuzungumza nao, tuweze kujua inakuaje. Yo, so mazee, nimepatana na mninja fulani hapa hivi amazing akiwa ametulia. Mambo vipi lakini? Fresh. Unaitwa nani eti? Mohamed Abubakar. Wewe Muislamu kabisa. Alhamdulillah. Hapo sawa. So mazee, nimekupata hivi na wana fulani na warembo fulani, sijui wako ndo nani aswa. Usio wangu utamuona tu. So naomba tusonge pale mahali kuna light ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Usiogope lakini bro. Najua siku nyingi watu wanaweza ogopa. Ati wasemaje? Fresh. Ko fresh. Unajua nini tena baridani na nini? So mazee, umesema kwamba mshikaji wako ndo huyo hapa. Ndo huyo. Unaitwa nani mwana? Dana. Mimi naitwa Kaka na hii ni Kaka Jay TV. So sisi tunapita mtaa kuweza kujuliana washikaji hali na tuweze kujua wanaishi vipi, wanielewa? Sio. So mzee, mimi si ufanya hapa ndani ya Kaka Jay TV, tunauliza kwanza kama huwa mna date. Kumulika sana. Kumulika sana. Director wangu punguza light, yani iko sawa sasa eh? Iko bia. Usicheki. Nafurahi, unajua mimi napenda kufurahia sana. So mzee, labda niwaulize, mna date, mmejuana kwa muda upi? Ah, inapaswa muulize kwanza alafu mimi nitakujibu, sio je ndo mwanamke. So inafaa muulize. Mwana, mmejuana kwa muda upi? Like 1 year hivi. Okay, mwaka moja bro, kazi rahisi ama inakuaje? Mlipatana wapi eti? Kwa duka tu ya nguo hivi, usio kama venye tuko hapa sasa hivi. Hivyo tu. Ukamcheki, ukamlola? Kamlola sana, akanipendeza usio. Nikaona ka vipi acha kuwa mwanangu. Ukamteka hivyo. So umekaa kwa nini shughuli mzima kwa mwaka mmoja? So labda niulize swala mbio mbio tu hivi, nikimuliza hivi. Kwa muda wote una mtrust ama kidogo una shika shika hivi? Story tunaweza kutrust yani. Na mtrust, acha tuseme na mtrust juu ya nini? Sijamuona na majamaa usio. Lakini sio jua dembu pia si vitu muamini hivyo 100% usio. Sasa siwezi jua so. Labda sasa maybe yeye ndo akwambie sasa. So chini ya 10 hivi unaweza mpa ngapi? Chini ya 10 unaweza mpa ngapi? Acha nimpe 30 usio. Sasa yasini chini ya 10 sawa, lakini wewe kwa mambo na trust hivi unampa ngapi wewe bwana? Team trust kabisa fully. Hata mnaishi mwaka mmoja mzima na mtrust yani inakuwaje? Nilikuwa na mtrust but akakuja akaanza kuchange hapo nyuma. So sema kwamba kwa sasa kidogo. Kwa sasa mambo kidogo unamshukushuku hivi. Kabisa. So mwanangu, kuna shughuli fulani ambayo inaitwa loyaltytest. Sitaki tuende sana, maana kumeniambia kwamba pia unaenda mbali. Kuna shughuli fulani inaitwa loyaltytest. Umeisikia? Nimeshaisikia. Umeisikia? Uzuri wake, ubaya wake? Ubaya juu, lakini kuna uzuri pia na ubaya juu. Inasaidia kujua
kama kuna kudanganya but speako no baji watu achana sasa naona eh yeah. So iwapo utapata huyo mwana huyo dogo wangu anakuchiti utafanyaje eti wewe hai hapo ni ngumu kujibu yeah. Cha kwanza tuangalie yeah. Mm. Okay so kama mko ready sana mwenye si ufanya hapa ndani mzee mimi nachukua simu yako wako unielewa simu tena alafu alafu nikishachukua simu yako wako story mpesa ama Chukua simu yako tunaangalia wale wanadada wale wanadada ambao wanasema sipangwingwi. Ah, story ya simu nayo itakuwa ngumu sio. Itakuwa ngumu? Eh. Mbona mwanangu? Kwani kuna mshikaji pale unataka kuficha? Hamna story ya mshikaji nini sijua simu ni hawana. Hivyo tu. Eh, wewe uko ready kutupa simu yako tuangalie? Eh yeah, kabisa 100% sure. Uko ready kabisa? Yeah. Anipe basi simu yako nikuonyeshe. Wewe bro na huyo anamulika. Eh? Mama za kitojeza. Wasemaje eti bwana? A fresh tu. Usitetemeke. Asi na tetemeka na upa simu si amekubali. Ah, leta yako basi. Da. Sizime yaka password alafu wele taako mkwanyashi. Ya mingu wakia password. Ya yako hii mambo raisi. Madogo, wani simu ulichukua wapi wana? Hiyo simu? Yeah. Ndo kama yolo mwanangu. So wajua tena matajiri ndo tembia na simu kaa hizi. So hata ina funiko bana. Sijali, so wajua kuficha waichi. Yeah. So wajua nini barida. Yeah. We siya. Director wangu hataka kuimulika kabisa yani. Sasa nitampa huyu yako. Kisha wewe nikupe yake. Do. Eh? Umeishika simu yake wewe? Ah, sinashikaga lakini story ya messages. Hujaingia. Na wala sitakagi kujua au sio? Sasa naomba sijui tuanze na yake ama tuanze na yako. Unaona tuanze wapi? Yangu pia msoma message. Eh, tuingia. Fresh yanza na yake. Tuanze na yake. Basi huko nayo basi. Nataka tuanze wapi? Mimi ndo niko nayo hadi. Huko nayo hapa. Sasa wewe ndio utuambie unataka tuanze wapi? Mimi nitakusaidia kufinya kama itakuwa ngumu kwako. Wewe niko na touch tu. Ah, tumeingia message basi. Meso. Wewe ingia ufanye kukuruka kara zako hivi uone kama kuna jamaa fulani huwa acheza naye. Okay. Weka tuanze. Mbona tukati wanaingia? Message ndio hizo zenyewe. Sina naziona. Unajua mwanzo wanawake ni wajanja. Unaona vitu mingi ameka jina za kike. Sasa nitajuaje? Sasa si utaingia ndani usome message. Ah, story ndani labda sojua tena utasema labda unitumie message hivi na hivi. Sojua tena. Sasa unaona kuna hapa naona kuna Sylvia ni amesema sasa ni rafiki yake unaona eh sasa labda sasa namba yake sasa unaona kuna mpesa kuna Edna sinaona namba za kike kibao sasa unashukushuku kwamba wana kike siwezi mshuku lakini siona namba kibao kifungue moja huwa kebu fungua kifungue ya Edna maradad nini soeli Edna amempigia tu simu you attempted to call alafu kuna nani mwingine Sylvia tengeneza mama dogo mara unaona my love kibao Sylvia siona so nataka kusemaje siwezi sema Sylvia ni best yangu tunaishi naye tunarend pamoja so umesikia mwanangu si unamjua tai namjua yeye sijua ma Sylvia ni wengi nataka pia anajua si unamjua hii namjua huyu ni dad yake. Alafu naona unibebea vitabu. Sinaona kuna message amezifuta. Siona tena. Eh? Ashazifuta. Ona sasa. Zifuta. Ziko tu hapo zote. Unataka tuingie wapi kwingine manake hapa sioni jambo. Hebu tuingie ndani ya WhatsApp hapo usia. Tuingie WhatsApp kabisa. Hebu tuone kama wakati mgumu. Ndio hiyo tayari. Finga. Eh? Hamna noma. Haya nini? Mbona ike fingerprints bro kayo niamini sinaona sasa ajua privacy tena shika simu wewe jikagulie mwenyewe mimi usiseme wewe kaka wewe bro
Joshua nani sasa? Joshua nani, sema tu. Joshua ni classmate wangu. Tunasoma naye pamoja. Fresh, acha tu niamini Jonte. Jonte nani? Sasa yeye sio mimi unauliza, wastahili kumuuliza. Ah, si ndio sinamuuliza yeye, lakini si lazima uangalie. Kama. Wende basi. Jonte pia ni schoolmate. Tunaishi plot moja, si ni best yangu. Unaona ma schoolmate bro ni madema jamaa bro, cheki sasa. Si nilikwambia that mimi na kuanga na best wengi maboy hivyo na tukaelewana. Yeah. Ako fresh. Ako fresh. Mm. Umekubali kwamba mambo yake shega kabisa. Mm, mambo yake bia. Eh. Mm. Sasa wajua tunaingia kwa yako yani. Nishamaliza na yake kama yeah. uko sure kwamba umemaliza maliza. Kwa yako kabisa. Fresh. Yeah. Eta, sasa wewe ndio uko na uhuru wako. Juu yangu iko haina fingerprints ya finyara karaka kweli yani, siona. Ah, basi twende. Yeah. Umeni safe nani? Hey. My love. Sawa. Niko kweli na namba nyingine, line nyingine. Mimi na natu namba yangu hapo ijasifu anything. Nimekushow iko kweli na namba nyingine. Si ulinipigia leo tupatane ama. Sasa hizi ni line nyingine. Sawa. Ingia kwenye message, usiogope, ingia. Mm. Hey. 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 Tupa. Eh, usi tense lakini. Ah, siwezi tense. Unajua mambo ya kawaida. Eh. Ah. Naona mpesa. Siangalia hata natumia nani wewe. Ah. Ni mtumio. Hizo ni za kutumio, hizo si za kutumiana. Eh, tufungue tu wale confirmed. Wajua. Melipa Benson. Sent to Safaricom, eh. Hey, kuna message hapa umemtumia Christine Obuba. Christine Obuba ni nani? Nimeona tu my love hapa hivi. Christine ni nani? Christine ni best yangu, azinua na nidai sana ningefanya. Hapana, sasa best na mnatumiana my love hapa hivi na uje niambia Christine ni nani? Best yangu. Umetoa naye wapi? Asa nilikwambia nasoma naye amukumbuki. Na mbona unamtumia mpesa alafu kuna emoji za mapenzi na unasema yeye ndiye anakudai bro? Ah, hii simu nilipatiana man. Nilipatia mori wangu. Maybe mori wangu ndo anamkatia. Nikapeana simu yako. Juu simu yake. Mimi nataka kujua Christine ni nani. Niambie Christine ni nani. Usiniangalie mimi manake mimi sijui, mweleze mshikaji wako bwana. Okay. Nitumie hapo kwaje babe. Zii, hiyo si yangu. Bwana niambie mimi Christine ni nani. Okay, poa ni demo best yangu. Ha? Demo best yangu. Mimi najua mabest yako wote. Ah, ni mabest yangu true. Nani mgani? Siona kujaga kwangu daily bana. Ushaimuona? Jawai, saa. Hapana, niambie ni nani. Mimi nataka kujua Christine. Ni demo best yangu. Ah. Au niamini? Unaona? Nilikwambia simuamini. Uniamini babe. Leo ni Ni. Ah, mimi usinite baby. Imagine, mimi usiniambi. Hey bro, una cheat demo yako bwana. Sim cheat. Siaji kama mimi ni check. Kama mimi ni apige amuulize huyo ai muhani nani kwake amwambie ba. Ah, badala ya kupiga tueleze kabisa. Si mtu kwangu. Sema ni mtu mshikaji ambaye unacheza cheza kama. Si nimemwambia ni demo wa best yangu, unaona? Yeah. Sasa unaona best yangu kama vile uniombe simu, si ndio? Siwezi kunyima. Lakini si amekutext jina lako hapa. Ah, si best yako hata. Labda amekosea jina. Mohamed si ni wewe tu. Ni mimi miongosia jina, sinajua tena mabishte zangu wengi wanaitwa Mohamed. Sasa wana nkosia jina. Haya, tuende tu kidogo tena. Helen best mode. Helen ni caretaker. Mnaongea nini na caretaker kwa message yani? Asiza. Sinajua tena naye bana. Kama nimemalizika maji nini, token. Message kabisa. Unajua kwake wewe. Ha? Hebu tufungue kwanza hiyo caretaker. Unajua sasa hapa ndo mambo. Wewe caretaker hapo kabisa hiyo. Soma mwenyewe uone vitu anamwambia na caretaker yake huyo. Ni vitu mingi tu hapa nyenye. Soma mwenyewe. Umati nataka kusikia hapa. Alimwambia je, hello, kwa wapi? Ah. Hiyo token sijasikia token hapo na maji. Mm. Asini ya leo tunajulia na hali, hiyo nilikuwa asubuhi na amka, hadi ni ya leo, siuzo suangalia. Yeah.
Hata stai kuona tena. Achukue tu. Hey bro, katanuka. For real. Mimi nime sacrifice vyote ni kupenda alafu nakuja kunicheat. For real. Ah, siku cheat. Mbona mimi sija kucheat imagine? Sija kucheat. Mimi nimekupenda yangu yote. Sija kucheat. Unafanya mtoto hakika nalia, unajua si poa. Ah, sija mcheat sana lia fu. Si tu tumesoma sisi wenyewe. Ah, si ndio nakushow. Hizo kwani bro dem hapa kwa caretaker hapa ndo kuna mambo hapa yani. Mama caretaker mnaongea naye nini? Imagine caretaker. Ni mother. Mother nini? Si ni mother man. Ni mother. Mother mnaongea naye nini? Kujulia na hali man. Ati ndio nakama. For real. Nakama wapi bro? Silikuwa niende kwake mazee, kwa ni rada. Silikuwa niende kwa nini kwake? Kufanya nini kwake? Okay, leo alikuwa ananiambia niende nikunywa breakfast kwake. Mpaka breakfast pia. Ai. Guy. Bro si unaenda sana. Alafu kisha kunywa breakfast. Aizie, si nilijitoa man. Siangalie message nyingine, nilijitoa. Hebu fungua hiyo message nyingine. Jua hapa. Hebu fungua. Sasa kuona tena. Soma, kwa unakuja check daily. Check daily. Unampitia daily bro. Wewe soma mwenyewe si ndio hii? Ndio hii hapa bro. Jitetea kwa maana unajua hiyo bias line yangu, mimi naweza jitetea. Yes, anajua line yangu. Si line yangu. Lakini si bado nikiateka tu mrazo. Nikiateka but sinaona. Okay. Si angalia ningekuwa na line yangu hapo sasa. As in sasa unaona. Mimi ukinipigia unanipigia na hiyo line nyingine lakini ikifika ni time na make ateka sijui na manani ndio unachukua ile line kuweka kwa simu si ni hivyo. Oh credit. Mimi sijasafiwa kitu. Ndio ukienda kwa huyo na hawaki. Bro. Unaona boroga vitu hapa bana. Asiri na koroga. Sina mshoo. Mwambie tu kweli basi ajue kabisa kama mpendi kama mtaki maana ajipe shughuli usiache mtoto wa kike alie. Ile ni nani kwako? Ugeni okay, demo best yangu. Sikia tena best demo. Na sikia hata tena. Okay poa. Sikiza, unisikize. Jitetea mimi usiniangalie. Okay, mimi wana ni date. Sasa huwa niko na mdate. Ati? Nilikuwa na mdate. Ambo sio mnyanyambe. Hey babe. Cheki. Maintain. Tunaweza. Cheki. Mimi nimekosa kwangu. Kia take off all the people, mama. Zi, cheki. Sikia vanyomati na cheka, manangu nacheza. Wala, nacheza inje. Cheki. Ni mama for real, mimi. Nimekuwa ni... Satofanya aje. Mimi sijui, ongelesha mwanako hapa. Mwambie sasa wewe, mimi siwezi jua. Manake mimi naenda kwangu nikitoka hapa. Imagine akiniita kila siku, mimi huku huko kila siku. Yani akiniambia bibi nataka kitu mimi na sacrifice kwangu kukupea lakini unakuja kunidanganya na mama caretaker. Nini caretaker anakupa bwana upewe? Hamna mwanangu. Hadi sijaifanya shit na yeye huko caretaker. Hakuna. Hujafanya tena shit na yeye na mlikuwa mna date so? Zi, si azini alikuwa ananidai man. Ninge. Kudai tena si ku date. Ndio. So, babe. Bro, sasa mimi hapa manangu director wangu sijui tufanyeje manake kwanza leo nipeni simu yangu mimi kwanza leo no babe nicheze chini aje mimi usinikaribie cheke shika chukua simu yako hola bana ntena kwanza leo mimi achane tu na mimi vizuri endo date na kiateka wako endo date na mama ni sawa. Chegi nda kukol bas. Sini call, mi usini call tena, nimeenda. Na mi usini kuwate. Adi microphone yangu bro. Angesha manzu wako. So, gonna die aje. Mkwa tuna, imagine, caretaker for real. Helen, babe, mimi. Una double na caretaker. Mimi, unanijua kweli mimi ni nani. Niache. Unanijua kweli mimi na caretaker of all. Mimi nikupe nini? Niondoke hadi. Poa, siende man. Mimi namfanyia nini? Sio mimi namfanyia nini huyu mtu? Imagine caretaker of all. Mimi nini sikupe babe? Sawa, si nimekushow, nimekwambia nini sikupe. Nimekwambia kila kitu na kula. Zi. Moha. Si nimekwambia kila kitu na ngoa. Nini? Ati
Msi urugane. Maintain. Aniambia tu vizuri. Nini nyenye? Uwe kiateka mama. Imagine mama. Hadi dhinga memza. For real. Ajaniza. Kine sini mkubwa yika mamadha kwa wana? Ha? Madhe kabisa. Sojua madhe ni madhe na kiateka ni kiateka. Sojua. Anakulisha vizuri. Ha, vibaa sana. Baby amabia sina credit ya nangoa. Oi. Check. Maintain. Bro. Yo. Hey. For real, caretaker, for real. Si wala kupigia kuambia sina credit. Mbona acha nikuambie. For imagine hata akiniambia ati mimi najua nataka kutengeneza nyenye. Imagine mimi ndio na provide for real najin. I see. Kwani ulijua na sini hiyo tu bana babe. Mbona unang'oa hiyo design? Nimesema usiniite babe. Mimi si babe wako. Maende utaio mama babe. Poa. Ako fit basi. Au sio kana unang'oa hiyo design. Ako fit. Acha ni push na yeye. Usinilipia rent mzee. Yeye labda ni provide ya rent. Sasa ndio ulimpenda jua nakulipia rent. Sasa utafanya aje? Ni sawa basi endelea naye. Mimi unisahau kabisa maishani yako. Enda mkae naye. Hey. Character wangu. Sasa bro, utasukuma na caretaker. Ah, so jua tena caretaker. Caretaker ko fit. Acha tu ndeal naye. Warembo sio jua wenyewe, warembo wadogo wa pesa sara. Sasa nitafanyaje? Huyo full pesa, full nini? Nakaa bure kwa nyumba. Muulize kau anapata nini hapo hivyo? Sleep rent full. Au sio? Wa director. Director. Eh. Wa.